The whole of last week tumekuwa tumeweka vijana wawili kwa rada ambaye walikuwa anasumbua wananchi, especially wale wananchi wanakimbia asubuhi, wale wako wana jog, wale wako kwa morning run asubuhi, na sana sana ilikuwa ni area Elgon View na area ya Naiberi. So leo tumeweza kuwafuatilia kutoka hiyo area ya Naiberi mpaka mahali tumewapata, na tumewapata wakiwa armed na bunduki ambayo imekuwa identified na wananchi. Wakati mingi wakati wananchi wanaripoti kwetu, wana describe bunduki ambayo inakaa kama hii yenye tumepata leo, pia sura zao, kwa sababu tulikuwa tumezipata zina correspond na zile sura ambayo tumetangaziwa na members of the public. So wakati tumewapata, tumeweza kwenda nao, wamefrontia kutuonyesha mahali wanauza hizo simu. So tumeenda kwa duka ya simu ambayo iko Petrisha, ambayo mwenye ana hii vitu ikiibiwa analetewa anauza pia baada ya kuletewa. Unfortunately tumepata anauza kwa bei ya simu inaweza patikana iPhone pesa mingi, ananunua the most na 6,000. So unaona hii vijana ni wananchi wanaumia na vitu zao zinakuwa disposable kwa hiyo njia. So tuko nao maambusu wale wawili ambao wamekuwa akiiba, na tuko pia na mwenye amekuwa akinunua hizo vitu. Ndio nataka kuomba members of public, wananchi wa Uasingishu, wale wamai kunyang'anywa, kwa sababu tuko na report ine so far, na kama kuna wengine pengine walinyang'anywa na wako pika report, tuko na hizi simu, watembee hapa Eldoret police station wa identify hii simu ndio tuweze kupata kuongezea ushahidi ile tuko nayo. Niseme kwamba hii vijana ni wageni, wametoka upande sana Nairobi, na wamekomboa lodging, walikuwa nakaa mahali wamekomboa nyumba ya kukomboa tangu mwisho wa mwezi wa tatu mpaka wakati huu, ndio pengine waweze kufanikisha hiyo uhalifu yao. Tumekuwa tukiwa trail for the last one week since wakawezi wa simu ilikuwa reported, na tunashukuru wananchi wale wametusaidia. Tumekuwa tukiimpress technology cameras wherever the areas zile wamekuwa wakiiba, na tukaweza ku identify the suspect ambayo imelead to their arrest today.